Ni vikosi ambavyo vinalinda ulinzi wa Jenerali Kibukila Mtetezi katika mlima wa Mababu, mashariki mwa Kongo, wakiongozwa pamoja na mpatanishi ambaye ametembelea vikundi vyote vya washika silaha, mzee Kiza Kabwe Andre, na viongozi tofauti wa chama. Hao wote mnaowaona ni wakada wa chama. Sasa msafara umefika, hao ni walinzi wa yeye Jenerali Kibukila Mtetezi akiwa pamoja na rais wa chama chake cha FPDC. Unayemwona hapo ni mwandishi wake na mwenyewe ni kiongozi Jenerali Kibukila Mtetezi, na unayemwona kwa mti ni mwenyekiti wa chama cha FPDC pamoja na viongozi wengine ambao mnakwenda kuona. Msururu umekwenda kuwa mrefu kabisa. Huyo mnayemwona hapo anaitwa René Itongwa, ni makamu wa yeye Jenerali Kibukila. Huyo anakwenda kuwa ni waziri wa mambo ya ulinzi, Malinga Idimamba, pamoja na viongozi wengine. Na huyu ni mwandishi wa chama ambaye mnamuona anakwenda kuwa na mashine kwa mkono wake, na kuambia imependeza sana. Kwa mstari wao anakwenda kuwa pia vile na vijana ambao wamekwenda kuwasaidia kwa usafiri wao wa pikipiki. Yametafsiriwa na Mikrobe Nkanja Nyamachabo katika mlima wa Mababu, ni mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya watu wa Kongo. Hiyo ni milima ambako Jenerali Kibukila na makundi yake wanakwenda kupatikana katika mashariki mwa Kongo. Ni huko wanakwenda kufanya maki yao ya kuangalia ni vipi watakwenda kukomboa nchi ya Kongo. Yametafsiriwa na mtangazaji wenu Mkanja Nyamachabo Mikro.